Karibu tena mtazamaji na asante kuendelea kutazama Mkulima. Mbali na mahindi, mpunga ni chakula kingine ambacho hupendwa sana na watu. Licha ya kwamba nchini Kenya tuna maeneo machache ambayo hukuzwa mpunga, hivyo tulazimu kununua mpunga kutoka nchi za nje. Tazama ujione. Si maeneo mengi huku kwetu nchini utapata wakikuza mpunga. Sababu kuu ni kwamba mpunga mwingi hukua vyema mahali palipo na maji mengi na kijibaridi kiasi. Tunafanya utafiti hapa na tunafanya utafiti wa mpunga ile ambayo tunaita rainfed rice. Yaani unaweza kuikuza pale hakuna irrigation. Mpunga mwingi ambao sisi hutumia haukuzwi nchini mwetu kwa sababu ya uhaba wa maeneo yenye unyevunyevu, hivyo utugharimu kiasi cha fedha kununua mpunga kutoka nchi za kigeni. Vile tunasema ni kwa wakati huu Kenya ina import mchele nyingi sana. Na wakati huu tunaweza kusema tukana mahali ambayo tunakuza irrigated rice. Na hizo mahali ni ndogo, yani sio kubwa sana. Na sasa tunasema tunaweza kuenda nje ya irrigated schemes ili kupromote rainfed rice. Mpunga huu unaopandwa mahali pakavu hauhitaji maji mengi mno. Mbegu yake pia ni tofauti na ile ya pahali penye maji mengi. Kwa mbegu mwafaka na safi, tembelea kituo cha utafiti cha Calro. Kwanza mbegu yake utapata kwetu ama utapata kwa Stokes. Ukisha nunua mbegu unapanda tu kawaida vile unaweza kupanda mahindi. Sasa unaweza kufanya kwa furrows, kwa laini 30 cm apart, ama unaweza kufanya 30 by 15. So unaguza tu na unaweka hiyo mbolea yako, alafu unaweka mbegu, alafu unafunika, alafu unaendelea tu. Tofauti na ule mpunga wa majini, mpunga huu wa nchi kavu unaweza kuzwa pahali popote pale isipokuwa maeneo ya baridi. Okay, aina hii mpunga unaweza kukuza pahali popote Kenya. Unaweza kuifanya Ngong Coast, unaweza kufanya Western, unaweza kufanya Migori, hata mpaka Garissa. Lakini inataka altitude ya not more than 2100 meters above sea level. Yani unataka unaweza kuanza from zero up to 2100 meters above sea level. Kukuza mpunga huu pia kuna faida si haba. Kukuza hii ni rahisi leo compared to kukuza ile ya irrigated. Kwa sababu ile lazima uweke kwa nasari, ufanye seedling, ufanye nini. Sasa hiyo kama inahitaji labor nyingi sana. Na hii inahitaji labor nyingi sana. So haina tatizo sana. Yeah, unaweza tu kuifanya vile mnafanya mahindi. Habari njema kwa kulima. Si lazima ukuze mpunga maeneo maji maji. La, unaweza kukuza mpunga wako mahala pakavu, bora tu unyunyuzie maji. Iwapo wakulima wengi watazingatia mpunga huu, basi hatutakuwa na uhitaji wa kununua mpunga kutoka nchi jirani. Basi sasa wacha tupate vidokezo kisha tuendelee. Kuna mpunga aina kadha, kuna pishori, kuna mwepesi, kuna biriani, kuna buriani, kuna sindano. Chaguo ni lako, unaweza ukapika wali, pilau au hata biriani. Kwa mbegu safi na miche safi, tembelea Calro Muguga wa kujuze zaidi. Ni hayo tulokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Usikose kufuata makala ya Awali ya Mkulima kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbana. Kwaheri.